ile asante nimerudishiwa ni kofi ambayo nakwambia sijakula kwa mwanamume mwingine. Na mimi naongea kidero. Unaenda kwa bibi. Naambia kidero. Naambia kidero leo. Ikiwa hivyo ndio atafanya kazi. Ikiwa bibi anaweza piga kofi inaonesha angepiga kofi wanawake wote ambao wako kwa hii kazi. Na mtu nimwambie hata shebesh mwenye huyu shebesh ajawahi nishika na kofi. Hata amefanya ile makosa kubwa ajawahi fanya maisha yake. Kwa sababu ile kazi imenileta hapa ni ile nimechaguliwa kufanya. Hakuna makosa nimefanya kukuja hapa kupigania haki yenu. Kidero alikuwa anataka niingie ofisi yake peke yake. Nimekataa nikasema nitaingia na county rep moja ambao ni Mark na mwingine ambao ni chief whip ambao ni Hashim. Hiyo ndio imeletea hasira kwa sababu sijui kwa nini alikuwa anataka niingie ofisi peke yangu.